Unamaanisha kusema dada alikuwa anajua Wanja si mtoto wake? Alijua Wanja si damu yake. Tangu Wanja alipozaliwa, lakini hakuna siku alijitenga. Tafadhali, tafuta Wanja penye yuko anakuhitaji. Okay. Please. Aren't you ashamed? Kunifuatafuta kila mahali. When do you ever serve your people? I'm serving them even now. Kuhakikisha pesa zao zimerudi. Hilo pia ni jukumu langu. Amepatikana. Makena's daughter. It seems this is a fate of this family ever since Zula died. I'm all alone, when you're